Let us bow down for a word of prayer. Our Father and our God, we thank you and we praise you because you are good and you are merciful, Jehovah King, our Lord. And you gave us, Jehovah Father, the Holy Spirit to guide us, Jehovah King, our Lord, and Jehovah Father to lead us in each and every way, Jehovah Father, in accordance to your will, my Father and my Jehovah. May you use me, Jehovah King, our Lord, upon this altar, Jehovah Father. Prepare me, Jehovah King of glory, that I may not be the one speaking, Jehovah Father, but you through me, Jehovah King, O Lord. We praise and magnify your holy name because you are Father and our God. Let your goodness and your mercy, Jehovah Father, reign. And let this word, Jehovah Father, be an impact not only to these people, Jehovah Father, but also to those, Jehovah Father, who are watching us, my Father and my Jehovah. Receive our praise and our worship, Jehovah Father, and may your goodness and your mercy, Jehovah King, O Lord, be with us, Jehovah King of glory. And it is in the mighty name of Jesus Christ that we do pray, trusting and believing. Amen. Last time, we were taught about laying our beds. Kama mnaweza kumbuka. Na pastor akafanya demonstration hapa. Akatueleza kwa nini tunafaa kuwa tumeunda kitanda yetu na ikue inatutosha. Tulisomewa katika kitabu cha Isaiah 28. Are the things that you are built on in your life and in the life of Christianity? Yes, sasa mimi today I want to dwell on a topic called Jesus Christ the Firm Foundation. Leo tutajifunza juu ya Yesu Kristo ambaye ni msingi thabiti. Na how to build on that foundation. Na vile tunaweza jenga juu ya huo msingi. I remember a few years back kuna mnenaji alituhubiria and he taught us about Jesus Christ as the firm foundation. Na akasema ama akatufunza juu ya Yesu Kristo kama msingi thabiti. And he said na akawa anasema ya kwamba in any building or in any structure ya kwamba kwa kila jengo The foundation is the most costly item of the whole structure. Msingi ndio kitu ambacho kina bei ama kina gari sana kwa ule mjengo wote. And also it is the most important part of that structure. Na pia ni sehemu ambayo ina muhimu zaidi kwa ule jengo. The foundation that we lay, it is what we build on and it is what sustains any structure. Kwa hivyo msingi ambao tunajenga ndio ambao tutajenga ule mjengo juu yake. And it is the most important aspect. Na ndio ina ustahimili. And it's the one that is supposed to be there. So we see that in anything that we do, whether in Christianity, it is a structure we are building. Kwa hivyo tunaona kitu ambacho chochote tunafanya hata kama ni kwa Kikristo ni mjengo huwa tunajenga. Na kuwa Biblia imesema very well that the foundation, it is one, and we should only build in that one foundation. Any other foundation, God anasemanga haitambui, na it will have judgment on its own time. Msingi mwingine kando na ule mmoja, Mungu anasema hautambui, na ya kwamba utakuwa na hukumu. Kwa sababu ya hiyo, so ndadwe on that chapter, Isaiah 28, na ndarudi juu kidogo, that is verse 16. Therefore, this is what the sovereign Lord says. Look, I am placing a foundation stone in Jerusalem. A found and tested stone. It is a precious cornerstone that is safe to build on. Whoever believes need never be shaken. So tunaangalia tunaona Mungu mwenyewe amesema kuwa. So we are looking and seeing that God himself has said kuwa amele yeye ndio mwenye hiyo msingi. He is the owner of the foundation. Ya kwamba yeye ndio mwenye msingi ama msingi umejengwa juu yake. Na amesema kuwa it is the precious cornerstone that is safe to build on. Na anasema ya kwamba yeye ni lile jiwe ambao ni la kona ambalo unafaa kujenga juu yake. Anarudi anasema whoever believes need never be shaken. Anasema ya kwamba mtu yote ambaye anaamini haistahili kutetemeka. So tunaona kuwa belief in this aspect ndio kenye sisi sasa tunajenga. Sababu once you believe you have faith first of all in God.
Na ukiwa umeamini, ndio hiyo sasa sisi tunakuja, tunajenga kwenye huo msingi. So we see that on that belief is what we believe, we build on, and that is where we are supposed to be on. Mungu ako very particular. In that issue, there is two ways of it. Kuna mambo mawili yenye inaweza kuwa inaonekana hapa. Kwa lile jambo, we see that there are two issues that are arising. Ya kwanza ni kuwa, Mungu unrecognize there is other foundation in the life of Christianity. The first one is, God recognizes that there are other foundations in the life of a Christian. Lakini, he is very clear to articulate that I am the one who created the cornerstone. Yeah? Na yeye yako makini sana kuelezea kwamba yeye ndiye ambaye alitia lile jiwe la kona ama lile jiwe la msingi. Na anasema kuwa huo msingi ni mmoja, and it is the one that I have, it is firm and it is a tested stone. And he says that this is the only firm foundation that has been tested. Anarudi anasema hapa Isaia alikuwa anawone. He continues to say, and Isaiah here is warning, in the verse 17, I will test you with the measure line of justice. Katika 17 ya kwamba nitakujaribu katika nini laini, and the plumb line of righteousness. Amen. A hailstone will knock down since it is made of deception, and a flood will whip it. So kile tunaona ni kuwa Mungu anasema atatoa hukumu kwa any other foundation yenye Kristiano ama mtu kishajua ukweli unajenga kwenye juu yake. So we see that God is going to give a judgment if you build in any other foundation other than where he has started. Let us go to another chapter that is in 1 Corinthians. Wacha twende kwa kitabu kingine cha Wakorintho wa kwanza, verse 3 mlango wa 3 17 pale 17. No, sorry, let us start from 11. Tuanze 11. So hapa, this is Paul speaking to the church of Corinthians. Hapa Paulo ananendea kanisa la Wakorintho. And he's speaking, anasema kuwa, he's speaking about the same issue. Anaongea juu ya lile lile jambo. And he's warning the church of Corinthians. Na anakanya kanisa la Wakorintho. Akiwaeleza kuwa, tunafaa kuwa tunajenga juu ya ule msingi. He's telling them that you are supposed to build on the foundation. And any other, either a prophet ama any other minister of the word. Na kama kuna nabii mwingine au mtumishi wa neno la Mungu. Mwenye ametumwa na Mungu. Ambaye he has been sent by God. It is not important because the issue is the stone or the cornerstone that we are building on. Sio muhimu kwa sababu lile na muhimu sana ni lile jiwe la pembeni ambalo tunajenga juu yake. So in 1 Corinthians chapter 3 verse 11, katika Wakorintho wa kwanza 3:11, I will read. For no one can lay any other foundation the one we already have, which is Jesus Christ, and anyone, that is chapter 12, who build on that foundation use a variety of materials, either gold, silver, jewels, wood, hay, or straw. But on the judgment day, fire will reveal what kind of work each builder has done. The fire will show if a person's work has any value. Kwa hiyo, so tunaona kuwa, Paul, so we see that Paul is very categorical about saying that if you have the right foundation. Analenga sana kwa kusema kwamba kama una msingi ambao unastahili. So kazi, what you build on in terms of the works that you do, unacho jenga juu yake kulingana na kazi ambazo unafanya,
will be tested at the end of the day. Itajaribiwa kwa siku ya mwisho ama kwa judgment day. Na itakuwa kwa njia tofauti. And it will be in different ways. The first material might be of gold. Kuna material nyingi ambazo zinajenga ya kwanza ni dhahabu. And it is the most precious material. Na ndio ya dhamana zaidi. There will be silver. Kutakuwa na almasi. There will be jewels. Kutakuwa na mawe ambao ni ya dhamana. Ya kufananishwa. Ya kufananishwa. There will be wood. Kutakuwa na mbao. There will be hay. Kutakuwa na nyasi. And there will be straw. Na kutakuwa na nini? Na nyasi ile ya nini? Amen. So, he's very categorical to say. Kwa hivyo anakuwa makini sana kusema ya kwamba at the end of the day, if you have the right foundation, kwa siku ama siku ya mwisho lazima ukue na ule msingi ambao unafaa. You will be tried by your works. Utajaribiwa na kazi zako. And if you go, we go down on verse 15. Tukiendelea katika 15. I will read. Inaendelea inasema, but if the work is burnt up, lakini kama kazi imechomeka, the builder will suffer great loss. Mujenzi ataenda hasara kubwa. The builder will be saved. Mujenzi ataokolewa. But like someone barely escaping through a wall of flames. Lakini kama mtu ambaye aliokolewa kutoka katika moto. So the builder will not be destroyed. Kwa hivyo mjenzi hata haribiwa. But he will be saved. Ataokolewa. Kulingana na kazi yenye amefanya. According to the work that he has done. Also, if your material was made of either gold or silver. Kwa hivyo pia kama ujenzi wako ulitumia dhahabu ama almasi. You will be rewarded. Utakuwa utatunukiwa ama utazawadiwa. So the scripture is very categorical. Kwa hivyo Biblia inakuwa very categorical. To talk about building on that foundation. Kuongea ama kuelezea juu ya kujenga juu ya ule msingi. So once you become a believer, wakati ambao unaokolewa, and you start learning, na unaanza kusoma, you are also expected to be a teacher. Unatarajiwa uwe mwalimu. And that's why tukirudi juu kidogo, Paul in that same book of 1 Corinthians 3. Na ndio maana if we go back to 1 Corinthians chapter 2 anasema I had to feed you with milk, not with solid food. Inasema ya kwamba lazima ningewapatia chakula ambacho ni maziwa na sio chakula kigumu. Because you weren't ready for anything stronger. Kwa maana hamukuwa tayari kwa kitu ambacho kina nguvu zaidi. And you still aren't ready. Na pia bado hatujakuwa tayari. So that is to show that there is work done on any believer. Kwa hivyo hiyo ni kuonyesha kwamba kuna kazi ambayo inafanywa juu ya muamini yoyote. And that is what we are talking about, building on that foundation. Na hiyo ndio tunaongea leo juu ya kujenga juu ya ule msingi. So we will concentrate on that line of building on the correct and the firm foundation. Kwa hivyo tutaweka makini ama tutakaa pale kwa kujenga kwa msingi ulio dhabiti. There are three ways that I came up with, and they are not the only ways, but there are more. Kuna mambo matatu ambao nimeweza kutayarisha, hata kama sio pale peke yake, lakini haya matatu ndio tutaangalia. The true ways to building a firm foundation in Christ. Njia za haki ama njia za kweli za kujenga juu ya msingi wa Yesu Kristo. So the first thing is we should remain devoted to Christ alone. Jambo la kwanza ni kwamba tunastahili kukaa ndani ya Yesu Kristo. Na hiyo that we see it in the book of Psalms 63 chapter 8. Na tutaona katika kitabu cha Zaburi 63 hapo 8.
So in the time of David, Jesus by then hakuwa show up. Kwa hivyo kwa wakati wa Daudi ama wakati Daudi alikuwa anaishi, Yesu hakuwepo. But God acknowledges and says that David is a man after my own heart. Lakini Mungu anatambua ya kwamba Daudi alikuwa mtu ambaye anatamani ama kuwa na roho kama ya Mungu. So David was very articulate in terms of kingdom affairs. Kwa hivyo David, Daudi alikuwa makini sana kukiena mambo ya ufalme wa Mungu. And matters pertaining spirituality. Na mambo ambayo ni ya kiroho. So David continues on that verse and says, my soul follows closely behind you. Daudi anaendelea kusema kwamba moyo wangu unakufuata karibu sana. Your right hand upholds me. Mkono wako wa kulia unanishika. So Daudi was very categorical to say, kwa hivyo Daudi alikuwa makini sana kusema, I will follow you. Nitakufuata. Because your right hand upholds me. Kwa sababu mkono wako wa kulia umenishika. So we see in that chapter that he was very categorical to be led by God. Kwa hivyo tunaona katika ile kitabu ya kwamba Daudi alikuwa makini sana kuongozwa na Mungu. And it is very clear even in the time of Jesus. Na ni inatokea vizuri sana wakati wa Yesu Kristo. That he laid a foundation. Ya kwamba aliweka chini msingi. And he taught the disciples. Na akafunza wanafunzi. On how also to lay a foundation. Na vile pia unafaa kuweka msingi. Which is him, Jesus Christ. Ambaye ni yeye, Yesu Kristo. And that is why number one we should be devoted truly to Christ. Na ndio maana nambari ya kwanza ni ya kwamba tunastahili kujitoa sana kwa Yesu Kristo. In another chapter, that is Psalms 73 verse 28. Tukienda kwa kitabu cha Zaburi 78, David also says, Daudi anasema, but it is good to me, lakini ni vyema kwangu, to draw near to God. Kukaribia Mungu. So that means that David knew very well. Kwa hivyo inamaanisha kwamba Daudi alijua vizuri sana. That if you are led by God, ya kwamba kama umeongozwa na Mungu, then you should always be close to him. Unastahili kila wakati kuwa karibu na yeye. And because us as the Gentiles, na sasa kama sisi ni mataifa, we were given a chance. Tulipatiwa nafasi through Jesus Christ. Kupitia kwa Yesu Kristo. Na ndipo we also learn a few issues from David. Na ndio maana tunasoma ama tunajifunza mambo chache kutoka kwa Daudi. The way he lived with God. Vile aliishi maisha yake na Mungu. Because David was a chosen king from God. Kwa sababu Daudi alikuwa amechaguliwa mfalme kutoka kwa Mungu. And his life was after the heart of God. Na maisha yake alikuwa amefuata ama moyo wake ulikuwa umefuata Mungu. On the second issue, that is ways on how to lay a firm foundation. Jambo la pili tunaangalia njia za kuweka msingi thabiti. Jambo la pili, there is an issue about trusting in the Lord to provide. Kuna jambo la kuamini Mungu ya kwamba atatupea ama atapeana. Now when we talk about providing, wakati tunaongea juu ya ukarimu ama kupeana, it is not about only material issues. Sio mambo ya kidunia peke yake. It is all round. Ni mambo ambayo ni ya kidunia na ya kiroho, mambo yote. And we see that in issues pertaining life, na tunaona kwamba kwa mambo ya maisha, there is a lot of challenges and a lot of loopholes. Kuna changamoto nyingi na kuna mambo mengi ambayo hatujakamilisha vizuri. So we see when we trust in the Lord to provide. Kwa hivyo tunaona tunapoamini kwa Mungu atupea ama atupee, we trust him all round. Tunaamini kwa kila jambo. Every need that we may have, kila kitu ambacho tunahitaji, he will provide. Ataweza kutupatia. So we see in the book of 1 John 5:14. Tukienda kwa kitabu cha Yohana wa kwanza 5:14. It is John starting from verse John 1 John 5 starting from 13.
Wacha tuanze pale mstari wa 13. It says, I know that you live in a city where Satan has his throne. Inasema ya kwamba najua unaishi kwa mji ambaye shetani ameweka ufalme wake. Yet you have remained loyal to me. Lakini umekuwa mwaminifu kwangu. You have refused to deny me even with Antipas. Haujanikana hata kupitia kwa Antipa. My faithful witness, my martyr among you there in Satan City. Mwaminifu wangu ama ambaye umeweka imani yako kwangu. Was it Paul? He was speaking to the church of Paganam. Pagamam. Huyu ni Paulo alikuwa anaongea katika kanisa la Pagamam. And he was encouraging them and trying to tell them that even though. Na alikuwa anawatia moyo, anajaribu kuambia kwamba hata ingawa. You live in the city where Satan has his throne. Unaishi kwa mji ambao shetani ameweka enzi yake. Yet you have remained loyal to me. Lakini umekaa mwaminifu kwangu. You refuse to deny me even when Antipas, my faithful witness. Umekataa kunikana hata kwa Antipas ambaye ni mwaminifu. Amongst you in the city of Satan. Ambaye anakaa katikati yenu katika mji wa shetani. So that shows that in all issues pertaining life, not only issues pertaining provision of wealth and material. Kwa hivyo inaonekana kwamba kwa kila jambo ambalo linahusiana na mambo ya kidunia, jambo ambalo linahusiana na mambo ya kiroho, yani kwa mambo yote, even when the devil tries us to our limit. Hata kama shetani anajaribu mpaka anatufikisha mwisho, we should trust in the Lord to provide a way out. Tunastahili kuamini kwa Mungu kila wakati kutuonyesha njia ambayo tutatokea. In another book of James, first chapter 1 verse 2. Katika kitabu cha Yakobo 1:2. James 1 ni Yakobo mlango wa kwanza. 2. We start from 2. Mstari wa pili. Dear brothers and sisters, when trouble of any kind comes to your way. Ndugu na dada, wakati shida aina yote inakuja ama inakuja kwako, consider it an opportunity for great joy. Iangalie kama nafasi ya furaha kubwa. For you know that when your faith is tested, maana unajua kwamba wakati imani yako inajaribiwa, your endurance has a chance to grow. Ile kuwa ama ile kuwa mgumu ama ile kuwa na nguvu inaendelea kuwa. So let it grow. Wacha ikue. For your endurance is fully developed. Kwa sababu uvumilivu wako unakuwa zaidi. You will be perfect and complete, needing nothing. Utakuwa umesimama ama utakuwa wima na utakuwa unahitaji chochote. Yes, so when we trust in the Lord, kwa hivyo tunaamini Mungu, we are encouraged that we should embrace it. Tunatiwa nguvu ya kwamba tunastahili kukumbatia, because it is testing our faith in Jesus Christ. Kwa sababu ni kujaribu imani yetu katika Yesu Kristo. And when we endure, we will grow. Na wakati tunavumilia, tunakuwa. It goes ahead and says, you will be perfect and complete, needing nothing. Na inaendelea kusema ya kwamba utakuwa wima na utakuwa umekamilika, hautakuwa umepungukiwa na chochote. Yes, so in everything we should build our trust in the Lord. Kwa hivyo kwa kila jambo tunafaa kuamini ama kuweka uaminifu wetu kwa Mungu, that he will provide a way out. Ya kwamba ataweza kutupatia njia. And he will lead us in the right direction. Na atatuongoza kwa njia ambayo inafaa. Even if sometimes it may seem like it's not the right way, or we are not seeing the end of it. Hata kama wakati mwingine tunaona ni kwamba ile njia ni kama haifai ama hatuoni mwisho wa ile njia, he has a plan and it is the perfect plan. Yuko na mpango na ule mpango ndio umekamilika. Yes, so the third thing that I came up with, jambo la tatu ambalo tunaangalia, ni the issue of worshiping the Lord. Ni jambo la kumwabudu Mungu. So in everything,
Kwa hivyo kwa kila jambo, whether it is good or bad, hata kama ni nzuri ama mbaya, we are required, tunasahili, to be in worship of the Lord, tunasahili kukaa kwa ibada ya Mungu, that despite everything we recognize that he is the Lord, ya kwamba juu ya kila kitu tunamtambua ni kwamba yeye ni Bwana wetu, and we will worship him regardless. Na ya kwamba tutamwabudu juu ya lolote. Wacha tusome katika kitabu cha Petro wa kwanza, First Peter verse 1. Petro wa kwanza mlango wa kwanza, start from chapter 6. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 6. Aha. So be truly glad. Kwa hivyo kuwa umefurahi zaidi. There is wonderful joy ahead. Kuna furaha kuu mbele. Even though you must endure many trials for a life while. Hata kama utavumilia majaribu mengi kwa muda mfupi. These trials will show that your faith is genuine. Yale majaribu yataonyesha kwamba imani yako ni thabiti. It is being tested as fire, tested and purified gold. Ya kwamba inajaribiwa kwa moto kama vile dhahabu inapitishwa kwa moto kujaribiwa. Though your faith is far more precious than mere gold. Hata kama imani yako ni ya dhamana zaidi hata kuliko ile dhahabu. So when your faith remains strong through many trials. Kwa hivyo wakati imani yako inakaa ikuwa na nguvu hata kupitia kwa majaribu mengi, it will bring you much praise and glory and honor. Itakupatia sifa nyingi, utukufu mwingi na heshima. The day when Jesus Christ is revealed to the whole world. Wakati Yesu Kristo atafunuliwa kwa dunia nzima. So you love him even though you have never seen him. Kwa hivyo unampenda hata kama hujai muona. Though you do not see him now, hata kama humuoni kwa sasa, you trust him and rejoice with a glorious inexpressible joy. Unamwamini na unamtarajia kwa utukufu mkubwa, kwa furaha, kwa kumsifu. Yes, that is the word that I was reaching for. Though you do not see him, hata kama hatumuoni, you trust him. Kuamini. Sorry. And you rejoice with a glorious inexpressible joy. Furaha isiyoelezeka. Amen. That is to show in all parts of our life. Hiyo ni kuonyesha kwamba kwa kila sehemu ya maisha yetu, we should always trust in the Lord and worship him. Tunasaini kila wakati kuamini Mungu na kumuabudu. In everything we need to worship the Lord. Kwa kila jambo tunafaa kuabudu Mungu. And that is how we build on that rock which is the firm foundation. Na kwa hiyo njia tutakuwa tunajenga kwa ule msingi thabiti. Because Paul has said that when you get saved, kwa sababu Paulo anasema ya kwamba wakati unaokolewa, as a little child you start by being wined, kama mtoto mdogo unapatiwa na chakula ambacho sio kigumu, milk, maziwa. And then as you grow and develop, your food is adjusted. Wakati unaendelea kuwa mkomavu, chakula kinaendelea kuwa kigumu. So in the trials that we face in life, kwa hivyo kwa majaribu ambayo tunayaona katika maisha yetu, we have been encouraged that that is a test for our faith. Tunatiwa nguvu ya kwamba ile ni majaribu kwa sababu ya imani yetu. And when we endure, na wakati tunavumilia, na tunaweza kupita hiyo nini, hiyo majaribu, wakati tunapita yale majaribu, we are able to be, you know, to be glorious and also to be tested and tunapita hiyo mtihani. Tunaweza kujaza utukufu kwa kupita yule ule mtihani wa majaribu. So in the book of Luke, katika kitabu cha Luka, there was a parable being given by Jesus. Kuna mfano ambao ulipatiwa na Yesu Kristo about the two builders. Kwa sababu ya watu wawili wajenzi wale wawili. One of them was a builder who built on a
he invested so much on the farm, on the foundation. Mjenzi wa kwanza ni yule mjenzi ambaye aliweza kuwekeza katika msingi thabiti. And the second one is the one who built on sand. Na kuna mjenzi wa pili ambaye aliwekeza katika mchangarawe. So we see that whoever build on a firm foundation. Wewe tunaona kwamba yule mjenzi ambaye alijenga kwa msingi thabiti. When the test came of time, wakati jaribu la wakati liliingia, his structure or his building, ule mjengo wake, it stood the test of time. Iliweza kusimama thabiti na haikubomolewa na kwa wakati. But the one who built on sand, lakini ambaye alijenga juu ya changarawe, when the test of time came, wakati jaribu la wakati liliingia, his building collapsed. Ule ujenzi wake ulibomoka. Because he never had a firm foundation. Maana hakujenga juu ya msingi thabiti. The parable, according to the research I did, mufano kulingana na utafiti ambao nimefanya, had three principles. Ilikuwa na mambo matatu. Yeah, the first one is that the truth is a costly affair. Jambo ya kwanza ni kwamba The truth, ukweli. Ukweli ni jambo ambalo lina gharama. Yes, it has a very costly, it is a costly affair. Ukweli ni jambo la gharama kubwa. And as a believer, when you are given the truth, na kama muamini, wakati napatua ukweli, you are supposed to persevere it because you are supposed to weigh, unasahili kupima, the value of that truth. Unasahili kupima ile dhamana ya ule ukweli. The second issue is give it a value. Jambo la pili ni kwamba ipatie dhamana ama ipatie bei yake. So the first one, let me repeat, is knowing very well that the truth is costly. Ya kwanza ni kwamba utambue ama nitambue kwamba ukweli una dhamana. The second issue is giving it value. Jambo la pili ni sasa kupatia ule ukweli dhamana yake. The third thing is weighing if it is worth it. Jambo la tatu ni kupima kama linastahili ama halistahili. So that principle will give you lile jambo litakupa the knowledge to know if you will be able to persevere. Litaweza kukupatia ufahamu kama kwamba utaweza kuvumilia the test of time, ile jaribu la wakati, as a Christian, ile jaribu la wakati kama Mkristo, on building your on that firm foundation, kwa kujenga juu ya ule msingi thabiti. So we see very well that In that chapter, which is Luke 14 verse 28, inaelezea all the way to 30. Tunaona vizuri kwa kile kitabu cha Luka 14 mstari wa 28 mpaka 30. That Jesus elaborated the parable very well. Ya kwamba Yesu alielezea ule mfano wa wale wajenzi wawili vizuri sana. And he explained so that the people would understand the difference. Na akaweza kuelezea ili watu waweze kutambua tofauti, na pia they learn from that story, na pia kuweza kusoma kutoka kwa ule mfano. As we continue to look for the verse, go back to 1 Corinthians chapter 3 verse 9. Wacha turudi tena kwa Korintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 9. As I come to a conclusion of my message of today, ninapokamilisha ujumbe wangu wa siku ya leo, that Paul, ya kwamba Paulo, that is 1 Corinthians verse 3, verse 3, chapter 3 verse 9. Tunasoma Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 9. I want us to see a point there. Ningeomba tuone jambo pale that Paul put it very well. Ya kwamba Paul alielezea vizuri sana.
And he said this. Na Paulo alisema hivi. That God will chapter 9. Let me start verse 9. For we are both God's work. Ya kwamba sisi wote ni kazi ya Mungu. And you are God's field. Ya kwamba sisi ni uwanja ama shamba la Mungu. You are God's building. Ya kwamba sisi ni ujenzi ama mjengo wa Mungu. Because of God's grace to me, kwa sababu ya neema ya Mungu juu yangu, I have laid the foundation like an expert builder. Nimeweka msingi kama mjenzi ambaye anafahamu vizuri sana. Now others are building on it. Na sasa wengine wanajenga juu yake. But whoever is building on this foundation must be very careful. Lakini yoyote ambaye anajenga juu ya huu msingi anafaa kuwa makini sana. Na ndipo hapo akaendelea na kusema, for no one can lay any other foundation than the one who already have. And he continued to say that hakuna mtu mwingine ambaye anaweza jenga msingi mwingine isipokuwa yule dhabiti. So I want to encourage each one of us to know today. Nataka kuwatia moyo siku ya leo tujue that as work is being done in us, ya kwamba kazi inapoendelea kufanywa ndani yetu, we have also a responsibility, tunalo jukumu to continue the work as we also learn. Tunalo jukumu la kuendelea na ile kazi kama tunaendelea kujifunza. Because as Jesus taught the disciples and the apostles, kwa sababu kama vile Yesu aliambia wanafunzi na mitume, he left a responsibility to them. Ya kwamba aliwaachia jukumu. And he told them that once you also continue to grow and learn, ya kwamba aliwaambia wakati mnaendelea kufunzwa na mnaendelea kukua, just know that you are also building on my foundation. Mjue ya kwamba unajenga juu ya msingi wangu. And that foundation is the temple of God. Na ya kwamba msingi wangu ni ile hekalu ya Mungu. Yani the building is the temple of God. Ya kwamba ujenzi ama ule mjengo ni hekalu ya Mungu. So the foundation is Jesus Christ. Kwa hivyo msingi wetu ni Yesu Kristo. And then the building that we are building is the temple of God. Na ule mjengo ambao tunajenga juu ya ule msingi ni hekalu ya Mungu. And the temple is a holy place for God. Na ya kwamba hekalu ya Mungu ni sehemu ambayo ni takatifu kwa sababu ya Mungu. And now in verse 17, God he continues and warns. Paul continues and warns. Musali wa 17 katika kile kitabu cha Wakorintho. God will destroy anyone who destroys this temple. Paulo anakanya ya kwamba Mungu ataharibu mtu yote ambaye ataharibu hili hekalu. Because the God's temple is holy. Kwa sababu hekalu ya Mungu ni takatifu. And you are that temple. Na sisi ama mimi ndio ile hekalu. So we are encouraged to build on that foundation. Kwa hivyo tunatiwa nguvu ya kwamba tujenge juu ya ule msingi thabiti. And also we use the correct material, or we try and build on the correct materials. Na kwamba ya kwamba tujenge na vifaa ama yale vifaa vya ujenzi viwe ni vile ambavyo vinafaa. So may the Lord help each and every one of us. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana sisi wote. Because there is service in us all. Kwa sababu kuna huduma ndani ya kila mmoja wetu. To build on that foundation. Kujenga juu ya ule msingi thabiti. Whether on the altar. Hata kama ni katika madhabahu. Whether on as we praise and worship. Hata kama ni katika kusifu na kuabudu. Whether you are preaching for a new believer. Hata kama unahubiria kwa mwamini ambaye ni mgeni. There is the responsibility to build on that foundation. Kuna jukumu la kujenga juu ya ule msingi thabiti. And I will encourage each and every one of us. Nataka kuwatia moyo kila mmoja wetu. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. That we will be equipped enough. Ya kwamba tutapatiwa vifaa ndani yetu. To build with the correct materials. Uweza kujenga na materials ambazo zinafaa. And also to learn the correct way. Na kuweza kusoma ama kujifunza kwa njia inafaa. So that we can build on the correct foundation. Ili tuweze kujenga juu ya ule msingi thabiti.
So may the Lord help each and every one of us. And that is the end of my service of today, or my word of today. Amen, amen, amen. I want to pray for us as I wind up, and that the Lord will help each and every one of us to do the correct things in the life that we live today. And just know, as we are given examples in the Holy Book, we are also in our own time. Yeah? From when Jesus left the earth, we are also a progress in time. So, whatever challenges the apostles, as we are given examples, faced then, we also have our time and our challenges, and we also have our responsibility in each and every area that we have. So may the Lord help each and every one of us. Let us believe and pray. Our Heavenly Father and our God, you who knows us, Jehovah King of glory, through the calling of Jesus Christ, Jehovah Father, we trust and believe in you, Jehovah King, O Lord, this morning, Jehovah King of glory. May you be with us, Jehovah Father, as we articulate your word, Jehovah King of glory, and as we learn your ways, Jehovah King, O Lord. Let us, Jehovah Father, know and acknowledge that you are the firm foundation, and Jehovah Father, we can never build on any other foundation. May your goodness and your grace, Jehovah Father, be upon us. As you left us a helper, Jehovah Father, the Holy Spirit, may he be a guiding, Jehovah Father, stone, Jehovah King, O Lord, that we may know, Jehovah Father, and live in accordance to your way. We trust and believe in you, Jehovah King, O Lord, these moments and the moments to come. The people that have heard my voice, Jehovah Father, today, may you help them, Jehovah Father, build the correct Jehovah King, O Lord, building and on the correct foundation. And Jehovah Father, that they may use the correct materials, Jehovah King, O Lord, in each and every challenge that they face in their lives, Jehovah Father, and that you will guide them and lead them, Jehovah King, O glory. And that when the time comes, Jehovah Father, you will reward us in accordance, Jehovah Father, to our works, my Father and my Jehovah. Receive our praise and our worship today, Jehovah King, O glory, and may your grace be upon us these times and the times to come. I evoke the Holy Spirit in us, Jehovah King, O Lord, that it may dwell in us, Jehovah King, O glory, purifying and sanctifying, Jehovah Father, this your temple, my Jehovah and my Father, and that we will continue building upon it, Jehovah King, O glory. May you receive our praise and our worship this morning, Jehovah King, O glory, and may you be with us, Jehovah Father. We are trusting and believing in your mighty name, because you are Father and our God. And it is in your mighty name, Jesus Christ, that we do pray, trusting and believing. Amen. Amen.